Aye, inje. Kwa mai gari mana nyisi cha. Babu ni nyisa. Nyisi ni gari ni William Ruto doso tino kwa biashara kotero kukuwa nisu goi. Aye. Kapo kubero president. Jesu. Kitika na hei mbarambamba kusiri na kumko liya mantopu. Wekata mano. Pope Francis. Ni ya loki gari ni kotero kwa ringi ile kwa kemu sima. Saba. Tu wekata mano. Ado usi nigo. Ile kukuwa. Ile na pa. Jesu. Kwa na saye tata kaa kiti kubut. Oh, tani kitomo tu kwa niki suwa kwa mandali. No, ni suwe kuwete niyo nukuti pesi chuko cha kukua na ika. Chuko mkore kwa chikoro kwa mkwete ni tata kikopo. Kupo chapu kwa kukua na ina ina puro kongi. Mtaka tanga mapiro. Aye, biangani. Aye.